episode 2. This is Lisa Treasure again in the house. This is Spooky Walkie. This is Shiki Karaoke. And together as a Trio Girls. Yes, kwa episode 2 tunataka kujua kila mtu anakuanga na crush either TikTok, either Facebook ama ni celeb. Wacha tuanze na mtu anaitwa Shiki. Crush wako ni nani? Una crush yanga nani? Anywhere in the world, hata kama ni president. Kwani hii si mtu aki? Unaweza kukaa mtu? Ni nani? Si ni sana mkijana. Anybody. Guy, niko kompisina. You are not normal. You are not unanga crush. Eh, Poki, ginya Chris. Chris kwa kwanza. Chris hapana. Eh. Ah, no. No. Okay, she don't have. Na wewe? Me, I have. Uh-huh. I have Dada Sala. Yes, I crush on Dada Sala. On the man. Mokori, no. Eh. Iyo mikono yake. Iyo mikono yake tu hivi. Nishika pole pole. Nishike pole pole. Kama mimi ni bibi ya wenyewe. Madharau. Punda. Madharau. Ushe ifanyo madharau na mtu? Tutajie. Hata sikumbuki. Shiki ni nini unachukia sana in this life unaweza fanyiwa na mtu feel vibaya usikie like na. Nasikia kupiku. Kubeba uba. Wana. Muna nanga nini nini wawili, since you are friends. Muna uliza nanga nini. Since we are friends, ni vida Shiki alinikataa sina pesa, unaona. Hapana, si hata nikumkataa juu ana pesa ama nini. Pokea wana, ola mwona haa. O, kwa kina, ola wana mwige mwono yu. Nima wana mwige. Imagine we are friends, literally we are friends. We call each other, tunapika sorry, tunacheka, tunalia, kwa mashida. Lakini wacha tupatane. Korwa toleroa bwana. Saa zingine hata mimi na bakingi tu niko katikati, huyu aongeleshi hataki kuona huyu mwingine, but anyway, ni friends, yeah. And they will have to, yeah, fight. So thank you so much guys, and next time, until next time, we are Trio Girls.